pray. Our Heavenly Father, we thank you for this great day. We thank you for the protection and guidance that you have given unto us. We want to thank you for being our parents, be with our teachers, Lord. Be with everybody in the world. Be with those who are traveling from their various places. Be with the needy. Be with the needy. Be with our parents. Be with our guardians. I ask you that short prayer, believing and trusting. In Jesus' name I pray. Amen. May the grace, the love of God the Father, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. In front of you are the Tengre Christ Glory Integrated Church, ready to present you. Memory verses. Sit back. Relax. And enjoy. Welcome. My name is Cecilia Atni. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John chapter 8 verse 18. It says, I am the living bread. Thank you. Is precious said Omondi. I have a memory verse. My memory verse comes from the book Proverbs chapter 10 verse 28. We say, the hope of the righteous brings joy, but the expectation of the wicked will perish. Thank you. My name is Yvonne Auma. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Proverbs chapter 10 verse 3. He said, Lord will not let good people go hungry, but he will keep the weak from getting what they want. My name is Maureen Atiena. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Proverbs chapter 16, which says, the plans of the mind belongs to the man, but the answer to the tongue is from the Lord. Thank you. My memory verse comes from the book of Matthew chapter 19 verse 30, which says, many who are first will be last and many who are last will be first. Thank you. My name is Miguel Polo Pia. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Ephesians chapter 6 verse 2, which it says, respect your father and your mother. That is the first commandment, come with a promise. My name is Janet Awino. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Matthew chapter 7 verse 7, which says, ask and you will receive, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Amen. Amen. My name is Melin Nawira and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Psalms chapter 102. I did say, I lift up my eyes to the mountain. Where does my help come from? Amen. My name is Beryl Achengo Riako. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John chapter 3 verse 16. It says, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him shall not perish but ever have an everlasting life. And that is the longest verse in the Bible. Jina Maria ni jina tukufu, na furaisha ni na kutumiza. Malaika binguni wanaimba, usiku na mchana wanaimba. Wakisema ave, ave Maria, jintila kutufuji, na la Maria. Thank you. My name is Janet Awino and I have a song. Moyo wangu usilie tena. Moyo wangu usibabaike. Kunae Mungu
mkuu sana. Kunae Mungu muweza wa yote, alingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie lie tena. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie lie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi ni mtu bure. Kati giza Yesu mwanga, kati huzuni Yesu mfariji, kati vita Yesu mwamba, kati kanjaa Yesu ni mkate. Yesu kimbilio hajawahi kuniacha, Yesu mwamba wangu mahali pa kujificha. Yesu kimbilio hajawahi kuniacha, Yesu mwamba wangu mahali pa kujificha. Ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi ni mtu bure. Ndani ya Kristo ninaweka tumaini yangu, sijui bila wewe Bwana wangu ningekuwa wapi. Ndani ya Kristo ninaweka tumaini yangu, sijui bila wewe Bwana wangu ningekuwa wapi. Yawe we ni yote kwangu, Yawe ningekuwa wapi. Yawe we ni yote kwangu, Yawe ningekuwa wapi. Thank you. My name is Berila Chengoriako and I have a song and it goes. Japo ni machungu mno yatufanya tusononeke mioyoni, wenzetu tulowapenda wametoweka miongoni mwetu. Jambo hili gumu kulikubali imekuwa balaa, e Bwana ingilia kati utufariji utupe rehema. Sisi ni wana wako twakuhitaji wakati huu. Walofiwa aha, Bwana tatenda mapenzi yake. Na wajane pia vumilieni haya ya muda tu. Na sisi wa Kristo tuombeni kwa Baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao, e Bwana wajua kwa nini kayaruhusu. Tatiriri kwako machozi tatupanguzana, tatupa uwezo wa kustahimili kifo, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Aya yote ya kizuka tujue mwisho ya dunia karibu, ya mezuka kila kona twavisikia pande zote. Tuwanyonge Baba, imani yetu ya didimia. Na sisi ni wa Kristo tuombeni kwa Baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao, e Bwana wajua
kwa nini kayarusu twatiriri kwako machozi tatupanguzana tatupa uwezo wa kustahimili kifo na tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Thank you. Ni Janet Awino na niko na wimbo. Sina mashaka nikiwa nae kweli ni tashinda. Omba kwa roho na utashinda. Amini Bwana. Sina mashaka nikiwa nae kweli ni tashinda. Omba kwa roho na utashinda. Amini Bwana. Lazima tushinde kifo na mauti. Lazima tushinde kifo na mauti. Tutakapo shinda vita atuta achana tena. Tutamwona Bwana Yesu milele na milele. Tutakapo shinda vita atuta achana tena. Tutamwona Bwana Yesu milele na piga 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 na Yesu mpaka piga piga atua na piga tua na Yesu mpaka tushinde. Sijampata rafiki mwema kama Mokozi aliyemwaga damu yake kwa ajili yangu. Sijampata rafiki mwema kama Mokozi aliyemwaga damu yake kwa ajili yangu. Uso uso kwa tutamwona tena. Uso uso kwa tutakapo shinda vita atuta achana tena. Tutamwona Bwana Yesu milele na milele. Tutakapo shinda vita atuta achana tena. Tutamwona Bwana Yesu milele na piga na piga atua na piga tua na Yesu mpaka piga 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 na Yesu mpaka tushinde. Sante. My name is Janet Awino and I have a song. When I think of a man, I think of Abraham. He was told by the Lord to sacrifice his only son, since he did it without complaint. He was blessed by the Lord, since he did it without complaint. He was blessed by the Lord when the road seemed so rose, the valley seemed so deep. When the mountain seems so high, we can climb or we can climb. Look upon and see the Lord is the one to care for you. Look upon and see the Lord is the one to care for you. When I think of a man, I think of Noah. He was told by the Lord to build an ark, since he did it without complaint. He was blessed by the Lord, since he did it without complaint.
He was blessed by the Lord when the road seemed so low, the valley seemed so deep, when the mountain seemed so high. We can climb, oh, we can climb. Look up on and see the Lord. He's the one to care for you. Look up on and see the Lord. He's the one to care for you. When I think of a man, I think of Moses. He was told by the Lord to lead in Israelites, since he did it without complaint. He was blessed by the Lord, since he did it without complaint. He was blessed by the Lord when the road seemed so low, the valley seemed so deep, when the mountain seemed so high. We can climb, oh, we can climb. Look up on and see the Lord. He's the one to care for you. Look up on and see the Lord. He's the one to care for you. When the road seems so low, the valley seems so deep, when the mountain seems so high. We can climb, oh, we can climb. Look up on and see the Lord. He's the one to care for you. Look up on and see the Lord. He's the one to care for you. My name is Blessing Atieno. I have a shairi. Mimi mtoto mdogo wa miaka mtete sana. Baba nipeleke shule, nisome na wenzangu asanteni. Kwa majina naitwa Melvin Anyango Tieno, niko na shahidi. Rafiki sasa sikia na kuambia kimbia. Nyuma usije kubakia, ukibaki ukilia. Fanya haraka kimbia, shule ni kuelekea. Elimu ni muhimu, kusoma kuwe lazima asanteni.